Figo wakatile. Yeah, wadae. Saina nazandi uchungu mingi zaidi. Sita rudia tena. Lakini sasa, akitazaa, tena kunyonyesha. Kunyonyesha hiyo mtoto. Mpaka toto kwa, anaanza kudema. Badana kwa mtu. Sasa badaya kwa mtu mkubwa na mnei anasema ati, mwanamke tu. Pumbafu huyu. Sawa. Na sawa. Tunasema mpaka tupatie mama wetu heshima. Tuwapatie wao vile vile fursa hata ya kuongoza. Kama wengine. Hiyo ndio taifa ambayo inainua mama yake, ndio taifa ambayo inapanda juu. Nchi hizi ambazo zimeendelea zaidi ni wale ambayo wametumia nguvu ya kina mama vizuri. Angalia kwenda China. Utakuta wakina mama, maaskari, wakina mama, immigration officers, wakina mama, maprofessors, wakina mama, engineers, wakina mama, wanafanya kazi kama wanaume. China kutumia njia hiyo, imeweza ndani ya miaka 30 kuinua watu 1,300,000, 1,300,000 kutoka kwa ufukara na kwa mpaka kwa utajiri. They have raised 300 million people from poverty to middle income status in 30 years. Tunaweza kufanya hiyo hapa Kenya. Na hakika tunaweza. Mimi na hakika tunaweza. Ndiyo tuitimize ile ndoto ya wanzilishi wa taifa letu. Ati raha tupate na ustawi. Inchi ambayo iko na raha na ustawi ni inchi ambayo iko tajiri, kuna mali, hakuna mtu analala na njaa. Hiyo ndio inchi ambayo iko namna hiyo. Na inchi kama hiyo kwa Biblia inaitwaje? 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 Nyinyi ndio mmesema. Hiyo ndio Kanani nilikuwa naambia wa Kenya nataka kuwapeleka. Ili waweze kupata raha na ustawi kwa taifa letu. Na inawezekana. Lakini haiwezekani kama tunafuata ili mtindo tumefuata kwa miaka 57 iliyopita. Mpaka tubadilishe mtindo, badilishe njia. Tukibadilisha njia na hakika tutafika huko.